والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli, watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema. Sasa umewadia wakati wa kipindi visa vya maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. بعدكم شكروا من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكي رحمان أماني كبنز جاكي بنمتوب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. تليشي كتك سهيم لوبيتا نسيدنا دحية ابن خليفة الكلبي رضي الله تعالى عنه وارضاه mmoja kati ya masahaba tunaozungumza waliobeba barua za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kuzipeleka kwa wafalume. Tuliishi na sayyidina Dihyata akiwa yuko mbele ya Hirqal Qaisar ar-Rum, na huko Hirqal akimwambia kuwa nenda kwa Dhaghatir al-Asqaf al-A'zam, askofu mkubwa ambaye wa Roma wamsikiliza zaidi kwa atakalowaambia. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi tukaeleza kuwa alikwenda kwa Dhaghatir, na tukayasema maneno ambayo Dhaghatir alimjibu Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi akimwambia, sahibuka wallahi nabiyyun mursal na'rifuhu bi sifatihi wa najiduhu fi kutubina bismihi. Huyo mtu wako aliyekutuma, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ni nabii aliyetumilizwa, tumjua kwa sifa zake, tumpata katika vitabu vyetu kwa jina lake. Kisha Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi aeleza kuwa Dhaghatir askofu mkubwa anaitegemewa na Waroma wote, aliingia ndani akavaa nguo rasmi za kioskofu na akachukua fimbo yake, na akawatokea wa Rom katika kanisa lao wakiwa wamekusanyika ndani, na huku akitangaza wazi akiwaambia, enyi wa Rom, hakika ya amri na shani imenijia mimi barua kutoka kwa Ahmad, akimkusudia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Barua hiyo atulingania sisi katika Uislamu, tumwamini Mwenyezi Mungu aliyetukuka na aliyeshinda, na mimi kama askofu mkubwa nakiri kwa moyo, natemka kwa ulimi
wa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na kwamba Ahmad ni mja wake na ni mtume wake. Hayo yakiwa ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliafikiwa kusimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah Taala tukitizama barua yenyewe ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alompekea Dhaghatir askofu mkubwa ilikuwa na maneno gani, na baada ya Dhaghatir kuiamini barua hiyo na kulitangaza hilo wazi kwa Waroma, Waroma walichukua hatua gani, walimfuata ama walifanya nini? Hayo yote na mengine yatakayokuwa yafungamana na hayo tuyapate kwa muda usoko mrefu. Tuwe pamoja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam aliandika barua mbili. Barua ya kwanza ikiwa ni barua ya kwenda kwa Hirqal Qaisar ar-Rum, ambayo tuliisoma nasi yake na Qaisar ar-Rum alipokea namna gani. Barua ya pili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam aliandika rasmi kumpelekea askofu mkubwa wa Waroma wote ambaye akiitwa Dhaghatir ama Saghatir kama tulivyoeleza. Na barua zote mbili aliyezibeba ni Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi, mmoja kati ya masahaba waliochaguliwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kubeba barua zake kuwapelekea wafalume tofauti tofauti. Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi, sahaba mtukufu, yeye alibahatikiwa kubeba barua mbili hizo, mmoja akimpelekea mtawala kama mfalme anayejulikana kwa Warom, Hirqal Qaisar ar-Rum, na ya pili akipelekewa mwanadini mkubwa wa Warom wote ambaye yeye ndiye anaisikilizwa neno lake zaidi kuliko mtawala mwenyewe, naye ni Dhaghatir. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam barua aliyompelekea Dhaghatir al-Asqaf al-A'zam, askofu mkubwa wa Warom, ilianza na salamun ala man amana. Ilianza na maneno hayo. Salamu imshukie yule ambaye ataamini. Salamun ala man amana. Kisha yaliyofuatia baada ya hapo mtume akaandika haya. Fa inna Isa ibn Maryama ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam az-Zakiyyah. وإني أؤمن بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون والسلام على من اتبع الهدى. بروا فوبي إلي كساني دعوة يوته ألو كجنا ونمتو بمحمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بروا كما إلفو زنغمزونا وانا التاريخ كما موانزو إليانزا لسلام على من آمن. سلام إمشكي يولي أنباي أمي أميني. فإن عيسى بن مريم حقيقة عيسى موانا ومريم تجو يكون روح الله نروح يا مungu وكلمته ألقاها إلى مريم الزكية نا نينينو لك مولا aliyelitia kwa Maryam aliyekuwa msafi. Wa inni uminu billahi, na mimi kama Ahmad na muamini Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa ma unzila ilayna, na naamini yale ambayo tuliyoteremshiwa sisi. Wa ma unzila ila Ibrahim, na kadhalika tuamini yale ambayo ameteremshiwa Ibrahim wa Ismail na Ismail wa Ishaq na Ishaq wa Yaqub na Yaqub wal Asbat, na wajukuu waliofuata baada ya Nabiullah Yaqub. Bimaana tuamini yale ambayo tumeteremshiwa sisi na walioteremshiwa mitume wote hao. Wa mauti ya Musa wa Isa, na yale
aliopatiwa Musa na Isa, wa mauti ya nabiyuna min rabbihim, na yale waliopatiwa manabii wote kutoka kwa Mola wao, tuamini yote. La nufarriqu baina ahadin minhum, katika kuwaamini hatutafautishi kati ya yote kati ya mitume hao. Wa nahlu lahu muslimun, na kwa hilo tujisalimisha. Baada ya kumaliza maneno hayo katika barua hiyo ambayo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliandika rasmi apelekewe dhagatir al-usquf al-a'zam wa warom wote, mwisho akamalizia wassalamu ala man ittaba'a al-huda, na amani imshukie yule ambaye atakuwa ni mwenye kufuata uongofu. Imeanza na salamu ikimalizikia salamu, na kama kaida mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alikuwa akiweka muhuri katika barua zake zote alizokuwa akiziandika, haswa kuwapelekea watu kama hao waliojulikana kwa cheo fulani walichokuwa nacho kwa watu wao. Mtume alayhi salatu wasallam akaweka muhuri wake chini ya barua ambayo ni muhuri uliokuwa na mistari mitatu, mstari wa kwanza ikiwa ni Allah, mstari wa pili ikiwa ni Rasul, mstari wa tatu ikiwa ni Muhammad. Bimaana jina lake aliweka chini, Rasul akaiweka katikati, Allah akaiweka juu, Muhammadun Rasulullah. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah akaichukua barua kama hiyo pamoja na barua tuliyozungumza ya Hirqa al-Qaisar al-Rum, akampelekea al-Asqaf al-A'zam Dhaghatir. Dhaghatir, kama tulivyoeleza, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, baada ya Hirqa al-kumwambia nenda ukamsikilize Dhaghatir askof mkubwa asema nini, na kwa kuwa tayari ashampatia barua kama hiyo, ndio akampatia jibu lile ambalo tulizungumza, akimwambia baada ya kwamba nimeisoma barua, maneno yangu ni haya: sahibuka wallahi nabiyyun mursal, huyu mtu wako aliyekupatia barua hii ni mtume aliyetumilizwa, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, naarifuhu bisifatihi, tumjua kwa sifa zake, najiduhu fi kutubina bismihi, tumpata katika vitabu vyetu kwa jina lake. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi aeleza kuwa yule bwana baada ya kuniambia maneno hayo akaingia ndani na akavaa nguo rasmi na akachukua fimbo yake akaingia katika kanisa la Warom, na Warom wakiwa wamekusanyika hapo ndani, akawaambia waziwazi, imenijia mimi kitabu kutoka kwa Ahmad, ama imetujia sisi barua kutoka kwa Ahmad, atulingania katika barua hiyo kwa Mola subhanahu wa ta'ala aliyetukuka na aliyeshinda, na mimi kama askofu mkubwa nakiri kwa moyo na temka kwa ulimi kuwa hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na nakiri kwa moyo na temka kwa ulimi kuwa Ahmad ni mja wake na ni mtume wake. Walikuwa wakitumia jina kama hilo la Ahmad kwa sababu ndilo walilolipata katika Taurati ya Nabii Allah Isa alayhi salam, na kama aya ilivyothubutu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza habari za Nabii Allah Isa waambia wa hawariyina wafuasi wake, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmad sallallahu wa sallama wa baraka alayhim ajma'in wa ala nabiyina alayhi salatu wa salam. Rijalu dini al-masihi, wale wanadini wa kimasihi walioambiwa maneno hayo na Dhaghatir Qaisar al-Rum, Dhaghatir al-Asqaf al-A'zam, askof mkubwa wa Rom, na baada ya kusikia maneno hayo na baada ya kujua kwamba askofu wao mkubwa ameamini, hatua walioamua kuichukua kama anavyoeleza al-Imam at-Tabari katika tarikhi yake na Ibn al-Athir, wathabu alayhi wathbata rajulin wahidin, walimrukia rukio la mtu mmoja, bimaana wao waliamua kumpiga na kummaliza. Fadharabuhu hatta kataluhu, walimpiga mpaka wakamuua. Hatia yake
ni kwamba amemwamini Ahmad kwa kuwa ni mtume na tayari ameingia katika Uislamu. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa arda, baada ya kuyaona hayo na baada ya kuyasikia hayo kwa dhagatir na baada ya dhagatir kuuliwa na Warom, rajaa ila Hirqal Qaisaru Rum, aliamua kurudi kwa Hirqal Qaisaru Rum ili amuelezee yale aliyoyapata na aliyoyaona na aliyoyasikia. Falamma rajaa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi ila Hirqal wa akhbarahu al-khabar, al-porudi kwa Hirqal na akampasha khabari alizoziona, qal Hirqal Qaisaru Rum akamwambia Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, qad qultu lak inna nakhafuhum ala anfusina fadhagatiru wallahi kana a'zamu indahum wa ajwazu qawlan minni. Hirqal Qaisaru Rum akamwambia Sayyidina Dihyata, qad qultu lak, nimekuambia, inna hakika yetu sisi nakhafuhum, twawacha hawa watu, twaogopa, twachelea ala anfusina, katika nafsi zetu, usije wakatudhuru. Na ulioyaona ni hayo, tayari dhagatir washamuua. Hatia ni kwamba ameamini kwamba Muhammad ni mtume wa haq. Fadhagatiru na dhagatir wallahi na apa, kana a'zamu indahum, alikuwa ni mkubwa zaidi kwa wao, wa ajwazu qawlan minni, na neno lake lasikilizwa zaidi kuliko mimi. Bimaana cheo chake wanavomchukulia dhagatir sivyo wanavonichukulia mimi Hirqal, namna wanavolisikiliza neno la dhagatir sivyo namna wanavolisikiliza neno langu mimi Hirqal. Fadhagatiru dhagatir, neno lake lilikuwa likisikilizwa zaidi kuliko neno langu mimi. Dhagatir cheo chake kwa wao hawa kilikuwa ni kikubwa zaidi kuliko cheo changu mimi, pamoja na kuwa mimi ndiye mtawala wao, ndiye Kaisar wa Warumi wote. Na Kaisar kama tulivyoeleza ni jina la kila mtawala ambaye alikuwa akitawala sehemu za Rome, jina lake kiitwa Hirqal. Mimi ndiye Kaisari wao. Lakini dhagatir kwa wao kulingana na dini tuliochagua iwe ya Kimasihi, cheo chake ni kikubwa zaidi kuliko mtawala, neno lake lasikilizwa zaidi kuliko neno la mtawala. Ikiwa dhagatir ambaye cheo chake ni kikubwa zaidi kuliko mimi mtawala wao, ikiwa dhagatir ambaye neno lake lasikilizwa zaidi kuliko mimi mtawala wao, nao tayari wamemuua, kef mimi ambaye niko chini yake dhagatir nikiwaambia hawa watanifanya nini? Qad qultu lak, nimekwambia tayari, inna nakhafu ala anfusina, nakhafu ala anfusina, sisi tuwaogopa hawa katika nafsi zetu. Hirqal Qaisaru Rum baada ya kumwambia hayo Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ikawa hala la kufanya ila ni kuandika barua ya kujibu, barua iliyomjia yeye kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Udai nisikiliza, basi na shaka tutaka kujua yapi aliyoandika Hirqal, lakini kwa leo insha Allah taala tukome hapa, tuyaone katika sehemu itakayofuata Hirqal aliandika yapi na alimjibu nini bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, tukiwa tuzidi kuendelea mbele kumzungumza Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, akiwa ndiye sahaba wa kwanza kati ya masahaba waliobeba barua za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam tunawazungumza. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuwazungumza watu wema kama hao, na tuweze kuwaelewa na kuwafahamu, na aturuzuku na sisi nyendo zao, na atudegeshe na sisi baraka zao na imani zao, tuishi katika dunia hii kama wao, na tuondoke katika dunia hii
huku tukiwa tumeelewa radhi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyo waelea radhi wao radhiyallahu anhum waradhu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Hayo insha Allah Ta'ala na mengine mengi atakokuwa yafungamana na Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi tuyapate katika sehemu zitakazofuata. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote na tujalie min alladhina yastabi'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والعفو منكم وأسعد الله أوقاتكم وإلى اللقاء. Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.